Wakati unazungumza huko katika mitandao ya michezo kuna tokota na mada ambayo tunaizungumzia, na kuna kitu kimeweza kujaribu kuweza kufafanuliwa kiasi hapa na afisa mawasiliano pale FKF akisema, ndio nitasoma kwa Kiingereza ndio kidogo sije kesho nikaambiwa ndio ingiza chumvi ama nikabadilisha. Sema the invoice sent to the ministry was a preliminary invoice and not a final one. Ndio ya habari. Nasema depending on the service we get, the amount might go up or down. Kumaanisha kwamba alikuwa anaitoa alafu baadaye ingesubiri kama pesa zingeongezeka ama zingeshuka kichini. Anasema depending on the services we get, further no money has been advanced to the federation to pay for the hotel. Kwamba licha ile invoice kuonekana kwa kuna pesa ambayo imeweza kupelekwa kwa shirikisho ili kuweza kulipia hoteli. Anasema invoice ya mwisho itakana iweze kutolewa wakati timu imeweza kumaliza makazi yake pale Alexandria. Ndio taarifa, lakini wengi nao pia wanajaribu kuweza kujibu hilo, watu wakiuliza hii preliminary invoice ni ipi na vitu vingine kama hivyo, kumaanisha mjadala unaendelea. Lakini ni kwamba tunajitokeza kwa ile ambayo taarifa imeweza kuonekana pale ndani, kujaribu na kuweza kutoa ufanuzi zaidi. Na hichi ndio kitu mimi nafurahia zaidi. Hakuna kitu nafurahia kama wakati watu wanajiingiza kwa gumzo, kila mtu aamini upande wake, mtu aamini katikati yake suluhisho litaweza kupatikana. Ndio maana nikasema Rashid kabla tuende kwa mapumziko kwamba ukiangalia swala ambalo liko hapa ni kwamba tunapata taarifa kutoka kila upande ambazo zinaweza kutakasa kila upande. Lakini nikasema pia mwanzo kwamba inaonekana kuna taarifa ambazo awali tulikuwa tunapata lakini tumeweza kuzipata sasa hivi, ni kiwango kikubwa cha uwajibikaji na uwazi. Shida tu ni moja, wakati ambapo katika labda kabla ukweli ujulikane ama labda kabla watu wapakane tope ama watakasane, timu inaumia. Nitoa mfano mzuri. Mimi naamini sana na hata nitasema hivi hata miaka 20 ijayo kwamba Harambee Starlets walikuwa na nafasi ya kusonga na kupita Zambia katika michuano ya kufuzu kwa Olimpiki mwakani. Lakini kukawa na matatizo mawili. Tatizo la kwanza lilikuwa ni la maandalizi. Tukumbuka timu ikitoka kwenye kambi ikabidi kwanza rais wa shirikisho akasema kwamba itoke kwa mwanzo, ndio pesa waziri kaingilia kati, waziri balozi Amina ikarudi. Na je, tungeuliza labda kama kila kitu kingekuwa shwari kabisa katika maandalizi? Swali la kwanza hilo. La pili pia, tufahamu kwamba kuna wachezaji ambao ni wazuri sana ambao wana uzoefu katika timu ambao hawakucheza katika safari nzima hii ya kufuzu. Na kama swala ambavyo huwa linasema linazungumzwa kwa pande zote mbili ni kwamba kuna baadhi ambao mpaka leo wanadai. At the end of the day ni swala la pesa. Sasa vibaya ni kwamba wakati ambapo kuna mitagusano hii ambayo ni ya joto jingi, timu iumie isicheze kwa sababu maandalizi duni. Hata jana tusidanganyane kwa sababu leo wa Kenya tutasema kwamba tunashukuru tumeweza kupata sare Misri. Kuna mambo ya aibu yalifanyika kule ambayo yatakane kufanyika katika nyakati za sasa. Umeelewa? Lakini tukisahau kuweza kuangalia shida zilizotokea, tutasema kwamba wakija nyumbani tutaweza kupata ushindi. Lakini lazima tuweze kuzungumzia matatizo yaliyofanyika ndio tuhakikishe kwamba siku za usoni mambo haya yaweze kufanya. Lakini tukitoa tu kongole inamaanisha kesho tutakuja aturudi tena tukakuta hoteli tuseme vijana wamejisaidia, wangefungwa nyingi wamefungwa moja hivi. Hii ni maneno ambayo nafikiri kama alivyosema Isia ni jambo ambalo kwamba ni la kweli, ya kwamba wakati ambapo kwamba kuna malumbano timu ndizo ambazo kusema kweli ambazo zinaumia. Na ukiangalia taswira ambayo kwamba iliweza kushuhudiwa kule nchini Misri, hata wale wenyewe wa Misri ambao tuliweza kucheza nao pia haikuwa taswira ambayo kwamba ni nzuri. Na ukiangalia ni kwamba mchezaji ataingia katika uwanja akiwa na mawazo ya kwamba masuala ambayo tumeweza kuyapitia, matatizo hapa na pale, utakuta kwamba atakuweza kumaffect yeye mwenyewe hata kuweza kuzalisha kazi nzuri pale uwanjani. Kwa hivyo nafikiri cha muhimu ni kuona ya kwamba labda it's high time pande zote mbili, upande wa serikali na vile vile upande wa shirikisho, waweze kutatua matatizo yao. Manake jinsi ambavyo kwamba wanazidi kulumbana, mchezaji ni kwamba anaumia. Tuna kibarua kirefu sana. Tumepiga mechi ya kwanza dhidi ya timu ya Misri Jumatatu, tunakwenda piga dhidi ya Togo na mechi zingine za kuweza kufuzu. Lakini kama mambo kama haya ndio ambayo yatazidi kushuhudiwa, utaona kwamba pia yatazidi kuweza kudidimiza matokeo ya alafu kuna kitu kimoja labda pende kwa kumalizia, kwa kauli ya kumalizia, kuna jambo moja ambalo linanichanganya sana, kwa sababu kuna baadhi wanaoamini kwamba shirikisho ndo lina makosa na kuna baadhi wanaoamini wizara kule kwa Kaberia kuna makosa. Ni vyema tu kiubinadamu na kiungwana kwamba hawa watu wawili wakalishwe katika meza moja, uno mzizi wa maendeleo uweze kumwaliwa maji na ule mzizi wa fitna uweze kukatwa. Lakini haitokuwa inapendeza kwamba leo kuna hili na kesho kuna lile. Kama wewe ni rais wa shirikisho, unachotaka hivi sasa si kuambia Wakenya kwamba ninachokifanya ni sawa, lakini omba meza ya pamoja na yule bwana Kabere. Na kama bwana Kabere pia usiombe kuweza kuambia wanahabari kwamba wao ndio waje afanye kitu fulani. Omba meza ya pamoja na huyo rais wa shirikisho. Unajua Rashid, ili tuweze kupata mafanikio. Rashid, kuna kitu ambacho umesema cha maana sana na hapo ndipo maana pia mpaka tufikirie kwenda mbele. Solution ni gani ama suluhu ni gani? Wakati ambapo tunazungumzia sport hapa nchini Kenya, mwavuli mkubwa sana wa kufunika sport kiujumla ni wizara ya michezo. Wizara ambayo inaongozwa na waziri balozi Amina Mohamed.
Nashangaa sana kile wakati ambapo tunasikia lawama kwa PS katika wizara yake. Na wakati ambapo nasikia pia lawama pande wa FKF. Hawa ni watu ambao wote wanafaa kujibu maswali kwake. Ni kitu gani ambacho ni kigumu sana kwa waziri kuita wale wawili? Kama si waziri basi rais, kwa sababu nakumbuka wakati ambapo Chesa alikuwa anatoka ndio hii wiki pamekuwa na mjadala mzito kuhusiana na masuala ya FKF. Bila shaka na ukiangalia Rashid, swala zima la michezo hapa nchini Kenya halihusu tu FKF peke yake. Linagusa pia mambo na viwanja, miundo mbinu, mashirikisho mengine ambayo pia labda yamekuwa kilalamika. Kwa hivyo nadhani kwamba cha msingi ni si vita vya watu wawili, ni watu kuulizana pale juu shida ni nini. Kwa mfano hata rais mwenyewe kitaambia watu waombe waziri wewe ndio uko hapa na katibu wa katika wizara, na yeye anasema hivi, mashirika yanasema hivi, ukweli uko wapi? Ndio wakiambiwa sasa tukitoka hapa hatutaki kesho tusikie katika magazeti na katika runinga story kama hizo, tutaka sasa tusikie kazi ikifanyika. Unajua Rashid, tatizo la hao wawili kutoweza kupatana labda katika kikao kimoja ni kwa sababu kila mtu anajua ya kwamba kila mtu anajua ukweli wake na uongo wake. Na ndio maana unakuta kuona kwamba yani ni vigumu kuweza kutanishwa katika meza hiyo. Kwa hivyo nafikiri kivyo vyote vile, kwa sababu gumzo kama hili litazidi kuendelea, ni waweze kuwekwa katika kikao kimoja, tofauti zao waweze kuziongea. Unanilomu kwa hili, mimi nakujibu kwa hili. Umeniuliza hili, nilituma pesa, niliandika email, hukujibu kwa mfano, hapo hapo unamrudishia. Nafikiri ni njia nzuri zaidi ya kuweza kusitisha na kuweza kuzika katika kaburi la sahau mzozo kama huko, kwa sababu imekuwa too much sana. Yani ripoti siwe ni ya kila mtu anasema upande wake kivi yake pembeni. Kila mmoja anastaka baki zake. Kila mtu. Lakini sasa wakija pamoja ni wajibiane. Vile ambavyo tumeketi na beki hapa kwamba akiniuliza swali namjibu. Na mimi akiniuliza kwa sababu imekuwa sasa ni kila mtu, watu wanaonekana wajinga tayari. Naam, ni ukweli kabisa. Mjadala utaweza kuendelea sana juma linalo. Na sisi tutaendelea kuweza kuwatafuta wote wawili wakae katika meza moja mzuri. Lakini kitu ambacho ningeweza kutoa kongole ni kwa Wakenya wote ambao wanalizungumzia ama wanauliza maswali kuhusiana na hili swala. Inamaanisha kwamba sasa hivi tunaanza kufuatilia, tunapenda michezo tena. Kwa hiyo tuulize, na anayeulizwa asikasirike. Ukiulizwa tafuta jibu. Kama unajibu wapeleke mahali kwenye jawabu. Pande zote mbili tuendelee kuuliza shirikisho la soka, tuendelee kuweza kuuliza wizara ya michezo ili tuweze kupata. Tukinyamaza itakuwa hatupendi mchezo. Wacha tutofautiane, lakini tuweze kujenga michezo yetu hapa nchini Kenya. Kwa kweli ni mjadala, najua kwa makina hisia na beki wangejaribu kwanza kuyazungumza mengi, lakini labda pende kwa weekend tu, kwa kidogo tu weekend hii. Tulikwenda hapo vizuri sana. Wajua sasa baada ya jana tushaanza kujipanga, tunanyoosha koo sasa. Sababu Jumatatu mechi ya Togo na Harambee Stars. Itakuwa ni weekend lakini tunanyoosha. Moja kwa moja kupitia Radio Citizen. Moja kwa moja. Karakani ya soka. Harambee Stars kwa mbele. Viongozi mkae nao mzungumze nao kabla mechi. Tunawaalika tuketi pamoja na hiyo siku. Sema kitu. Na kufikia hapo tunamaliza awamu yetu hii ya kijiweni, nikiwapa kongole na nikitoa shukrani kwa kila mmoja ambaye anafuatilia na kutaka kujua nini kinachoendelea katika masuala ya soka, raga na michezo mingine. Vivyo hivyo tutafaulu, maana nasema kwamba ule mgomba huwa ulemewe na mkungu wake wa ndizi. Unaweza kuona umepinda unekewa mjiti, lakini bado utakula ndizi. Kwa hiyo tuwekewe miti, lakini ndizi tule kesho na kesho kutwa. Baadaye tutaendelea na SEMA na Citizen.